Sasa hapa nawapikia chicken thighs. Chicken thighs. Sasa hii unaona nikieka hapo, hiyo ni mixture ya garlic and a little bit of kajinja. Kadogo tu ya kumarinate. Sasa ndiyo mimi huyo, nina marinate hivo kidogo kidogo. After hapo, nikakuja nikazieka kwa pan. Ilikuwa nimeeka tu mafuta tudogo. But hii tudogo ampa ni mingi. Ilikuwa mafuta lakini sio mingi sana. I just want them to brown. Aha! Sasa hapa, I think ime brown saidi moja. I only had 3 pieces of chicken thighs. Hizi ni chicken thighs. Ndiyo hizo nikaona, ay, bado zimebaki kidogo kubrown. Ndiyo mimi huyo nikageuza the other side. Nikafinya na kijiko hivo. Sasa saa hiyo, ndiyo hiyo ingine. Kuna mtu ataniuliza, kwani wae du haunanga? Haunanga na nika, leka kitu kakugeuza sinanga. Sasa nikatumia what I have. Nilikuwa na kijiko na kamwiko. Aha! Ndiyo hiyo. Maridadi tena. Pozi kabisa. Ime brown vilivyo. Ndiyo hizo unaona. Nimeshika kamera na tetemeka kutetemeka kidogo kidogo. But at least. Unaona hiyo saidi ingine? Ime brown kidogo. Unaona kamera inataka kudisappear. Itaki kuchukua hizo vitu mzuri mzuri. Aha! Sasa hapo nikaona zime brown. Ndiyo nikazitoa na uma. That is a fork. You can use your fork. Sasa you put them aside. After zime brown, unazitoa kwa ile mafuta, unaziweka kando. Sasa hapa tunaziweka kando. Sasa hapa unaona kamera ilienda hiyo side ingine. Ikachukua mtu miguu. Aya, ndiyo sisi hawa. Hii mafuta ilikuwa mingi sana, so nilitoa kidogo. Ndiyo sasa mimi huyo nina weka vitunguu zangu. Hizo ni vinaitangwa vitunguu maji, onions. Hizo ni onions. Nikaiva, zikaiva, ndiyo nikaweka tomato paste. Sasa hiyo tomato paste ni yangu ya kujitengenezea. After kuweka tomato paste, nilikuwa nimesha weka maji. Ikachemuka. Sasa nikarusha kuku zangu hapo na waru. Wakikuyu ni wale wale na waru. Kule mtu watasema, kuku imewekwa waru, imewekwa maji. Mm-mm. Sasa hapa jukuku haikuwa imeiva ni kubrown na lazima tungeweka waru. Ndiyo, stew ikue thick. Mimi sitakangi dry food. I just like wet food. Yenye ninakula nasikia vizuri. Aha. Sasa hapo nikaweka waru, nikafunika. Sasa hii ndio final touches. Hako nikamchere kangu. Kuto ni tuboga tuangu. Imechemuka like 20 minutes ikaiva. Unaona? That is the result. That is a very delicious meal. Unaona? Sasa hapa nimegawa watu wawili. Mimi na baba Edu wangu. Me and my husband.